Umeweke kichwa. Ulimwengu wa roho. Nitasoma, lakini wacha nitoe tafsiri. Ulimwengu. Ukisikia ulimwengu, sio nchi. Ni vitu vilivyopo kwenye nchi. Kwa mfano, ukizungumza ulimwengu katika ulimwengu au physical world. Ulimwengu, Kiswahili cha physical. Mshida ni sasa hiyo Kiswahili. Eh? Unaiita nini? Physical. Eh? Ah, okay, ulimwengu wa nyama. Asante. Ulimwengu wa nyama, sawa? Unapozungumza ulimwengu wa nyama, unazungumza watu. Ulimwengu ni watu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Maana ni watu. All right? Kwa katika ulimwengu wa roho wapo watu katika ulimwengu wa roho, lakini wale watu wako katika form ya kiroho. Right? Sasa sisi tuliokoka tumeambiwa ni jeshi la upande wa Mungu. Lakini ni watu waliookoka. Watu waliookoka ni watu wa rohoni. Spiritual people. So, sisi tunayafahamu mambo ya ulimwengu wa roho kwa jinsi ya roho aliye ndani yetu. Ukija upande wa giza, huu ulikuwa ni upande wa nuru. Upande wa giza wako watu. Sasa hawa watu wako katika ulimwengu wa giza. Ni roho zilizo asi. Ni viumbe au malaika walio mwasi Mungu wakakaa upande wa adui. Kwa maneno mengine tunaweza kusema ni mapepo. Wako katika stage mbalimbali. Wako katika vikosi mbalimbali. Kama tulivyofundisha somo la awali. Wako katika vikosi ngapi? Vitatu. Kuna mapepo, kuna majini, alafu kuna nini? Mizimu. Hivi vyote ni katika ulimwengu wa roho. Lakini ulimwengu wa roho wa giza. Okay. Sasa ukisikia Biblia inasema ulimwengu wa roho, maana yake anajumuisha wale wa rohoni, wale katika Mungu na wale wa rohoni katika shetani. Wote ni wako katika ulimwengu wa roho.